ile design Kenya inakopa, hey, my brass, hata diamond wakishikana na ma silver, hawezi wai gold digger yoyote. Iyo haiwezi. Iyo haiwezi, hata kidogo. Haiwezi. Ah, lakini ukiona mkurugenzi amekaa karibu na kiti ya red, just know you are not ready, wena. You are not ready. Spikes, anzisha kipindi. Wakurugenzi! Marvin! Karibu ndani ya kipindi, watu wa diaspora bado tuko pamoja. Wenye tumeanza hivi. Hatujaanza vibaya. Wale wote tulienda Mombasa December, tuka post sahi. Can we post our ATM balance? Nairobi imetuita kando, ikatuambia, kuja hapa, Nairobi, imetufanya, kuja hapa, ushago ulikuwa MCA, December, umwami, ulikuwa unatesa wasichana Mombasa pale kwa yacht, kwa hiyo kitu, tuko wengi, kama ke, karibu kwa another episode ya Celebrity First Encounter, hii ni season 2 episode, nashinda nikisahau bwana. Bimkuru, hii ni episode Spikes. Hii ni episode ngapi? Episode 2. 2. Yeah. Episode 2. Na leo tuko na juice. Tuko na juice. Kiona Mkuru ako ndani ya mandhari kama hii, Najua mnajiuliza wapi? Kama unataka kubarizi, environment safi, miti, magari, kelele mzuri, mahali unasumbuliwa na ex-girlfriend, unakuja hapa, kunaitwa Koinange ndogo. Hapa ndo mahali watu watumangi fair. Ingia pale mtandao utaona hii mandhari mzuri. Tutengi nani ya story moja kwa moja, ilikuwa 2015, bado niko pale high school, bado tunakula kitabu, tukikula githeri pale high school, nini. Sasa tukiwa pale, ndio wakati msanii ameanza kuingia, sasa anaingia form 1, nini. Pale high school, kila mtu anajua, msanii, ukiingia form 1, msanii. Form 2 akikuja, msanii. Form 3, msanii. Form 4, msanii. Vundwa roho, Najua Nairobi shamba la mawe, Ukipata mtu wako na moyo ya mawe ni ngumu kuvunja. Lakini za kupiga damu zinavunja kushinda penseli za nursery school. So tuko hapa nje, tumeshamaliza form 4, tumetoka nje, tumevunjwa roho. Mimi sasa tena kwa another time tena nimekutana na msanii. Msanii ni mzuri. Mimi wakati pale ni siku yangu imekuwa refu, nikirudi kwa nyumba jioni naenda pale naona msanii. Kuna wasanii wengine lazima watafute msanii mwingine amshike mkono, sijui waende nini performance, apatiwe platform. Huyu msanii hahitajingi hata advertisement. Huyu msanii anajisimamia yeye mwenyewe. Unacheki? Ukivunjwa roho unamtafuta akuje aperform yeye mwenyewe, Kuna wasanii hapa nje lazima uende usainiwe sijui na Barack Jacuzzi. Uende usainiwe sijui na nani Kenjeketile Ngwale. Lazima uende usainiwe Brown Tree Underground Production Center. Lakini msanii anajua performance. Msanii si expensive, ana perform. Bora umembook ana perform. Atambui wewe eti umevunjika mkono, eti wewe sijui eti wewe ni mwalimu, wewe ni daktari. Bora umeita msanii. Lazima akuje bana, Ukiwa na msanii pale, ukiingia pale, hata kama ni pale popote unataka kuperform na yeye kwa bafu, kwa nyumba, ajalingi venue eti unapata msanii anasema lazima kukue na monitor 19, lazima kukue na water can 72, lazima kukue na microphone 8, mbili za kujikuna mgongo, moja kujikuna katikati ya makwapa na chini ya ulimi. Msanii bora umemuita, Msanii hadi kwa ushago anafanya dairy farming. He's the very first talented female artist of the year kushinda the Broken Heart Awards Kenya, I'm alone in the bathroom.
performance of the year. I don't care about if my ex gives me or not. American Award 2012. Unajua unajiuliza msanii ni nani? The best female twerker of the year pale COVID, Club COVID, ako pale ndani. The best bachelor's reward for the single man, ako pale ndani. The best top ranked, above bath soap, above lotion. Msanii female artist ako hapo ndani. Other female artists, please perform like msanii. Hata mimi niko na bimkuru lakini msanii. Kama unasikia story imekuguza, unazaenda tu pale chini spikes, hebu weka hiyo kitu. Weka hiyo kitu hapo chini. Unazaeka tu kitu hapo chini, Make sure you tune in, Wednesday we are back with Young and Stupid. And then Saturday tutakuwa back na nini? Celebrity First Encounter. Weekend tuko na ile headline hitters. Tuko na piga on Saturday, si ndio? Tukutane Saturday hapo mtu wangu. Mko na dhani nawaachia hii. The juice, this is the juice. Energy Radio.